Mheshimiwa Kamonga. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia bajeti hii ya Wizara ya Elimu, na nianze kwa kuishukuru sana serikali na kuipongeza hususan Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya kwenye sekta ya elimu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri na timu yake, kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Adolf Mkenda alitutembelea kule Ludewa kwenda kuangalia VETA ya mkoa wa Njombe ambayo imeisha kamilika na watoto wameanza. Kwa kweli niweze kuipongeza sana serikali kwa hilo. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkenda, nakushukuru, siku ile nilikuomba vifaa fedha kwa ajili ya samani za ofisi, viti, meza na mambo mengine, na nimechungulia huku naona kama umetenga fedha. Kwa hiyo nikushukuru sana na nishukuru sana serikali kwa hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli kwa miaka hii mitano serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Reforms nyingi sana zimefanyika na maboresho makubwa ya miundombinu yamefanyika kwenye elimu ya msingi, sekondari na ile elimu ya awali. Hasa eneo la sekondari, kwa kweli kazi kubwa sana imefanyika. Nilizungumza kwenye bajeti ya Waziri Mkuu na TAMISEMI na nikutaja idadi ya shule ambazo tumeweza kuzipata Ludewa, shule za msingi mpya 2, shule za sekondari ambazo zimekamilika na kuanza 4, ikiwemo shule ya amali ya mkoa wa Njombe ambayo ni Njombe Technical School ambayo imejengwa pale Mlangali. Kwa kweli tuna kila sababu ya kushukuru sana serikali, na Mheshimiwa Naibu Spika, tuweze kumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba kule Ludewa yeye hatumdai, isipokuwa sisi anatudai tuweze kumpigia kura nyingi ili miradi mingine iweze kuendelea vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeenda sasa nijikite kwenye elimu ya vyuo vikuu. Kutokana na maboresho makubwa sana ambayo yamefanyika kwenye elimu ya awali, msingi na sekondari, sasa tunatarajia hii fujo itahamia kwenye elimu ya juu. Kwa hiyo ningeomba serikali kwa kushirikiana na tume ya mipango waanze sasa kuweka mikakati ya kufanya reforms kubwa sana kwenye elimu ya juu, hasa elimu ya diploma, cheti na vyuo vikuu. Maeneo haya nayo yaweze kuangaliwa, tuangalie sera, tuboreshe, tuweze kujilinganisha na wenzetu ngazi ya kikanda na ngazi ya kimataifa. Tuone kwamba je, tunaenda sawa sawa. Na eneo ambalo Mheshimiwa Naibu Spika ningeshauri tuliangalie zaidi, kwanza miundombinu kwenye vyuo vikuu. Sasa mtoto asije kaenda kwenye chuo kikuu akaona hamna mazingira yaliyobadilika kutoka kule alikotoka. Lazima vyuo vikuu viweze kuboreshewa sana miundombinu. Tunatambua serikali imefanya kazi kubwa, lakini kutokana na reforms kubwa zaidi ambazo zimefanywa na serikali na fedha nyingi zaidi zilizofanywa huku kwenye elimu ya awali, msingi na sekondari, sasa tunatarajia huku juu sasa ndio fujo inakwenda. Kwa hiyo na kwenyewe tuanze kujipanga sasa kuviwezesha vyuo vikuu kuhakikisha kwamba vinaweka miundombinu yake vizuri ya kujifunzia na kufundishia. Lakini vile vile lazima tuangalie ile staffing, tuangalie wale maprofessors. Je, tuna professors wa kutosha? Kama hakuna, basi tuwe na mikakati kwa kushirikiana na tume ya mipango kuhakikisha kwamba tunazalisha wanataaluma wa kutosha kwa ajili ya kufanya kazi kwenye vyuo vikuu. Pamoja na kuangalia hawa professors wao kiwango cha kutosha, lakini vile vile tuendelee kuangalia hata muda wa professors kustaafu. Nakumbuka kuna mwalimu wetu mmoja hapo UDOM alikuwa anaitwa Kopoka. Alistaafu akiwa bado ana uwezo mkubwa na nguvu. Alikuwa na uwezo kuendelea kulisaidia taifa letu, lakini unalazimisha staff. Nadhani ile eneo tuangalie vizuri, kwa sababu kuna bidhaa nyingine inavyozidi kukaa ndio inazidi kuwa bora. Nafikiri hata divai ya Dodoma ikikaa muda mrefu inakuwa bora zaidi. Kwa hata professors, yani jinsi wanavyokuwa wametumika muda mrefu
wanakuwa ndo wanapata uzoefu, na mwingine unakuta anachelewa kufikia hiyo ngazi ya kupata uprofesa. Alafu anatumikia kidogo, anaambiwa staafu. Kwa hiyo tuendelee hapo, lakini vile vile tuwe na mikakati ya kupeleka madaktari na wale wenye masters kwenye masomo ya mbele zaidi, ili tuweze kuwa na staffing ya kutosha kwa ajili ya vyuo vyetu vikuu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tuangalie hata eneo la kuwezesha vyuo vikuu kifedha ili waweze kufanya tafiti nyingi zaidi. Kufanya tafiti nyingi na zile tafiti zinaweza kuwa na manufaa pia kwa serikali kwenye tume, wakashirikiana na tume ya mipango na wizara mbalimbali. Hii itakuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, sio vibaya tukaendelea kusimamia ile ya asilimia fulani ya pato letu la taifa, mapato ya nchi, iende kwenye maeneo ya tafiti na tuweze kushirikisha vyuo vikuu. Lakini vile vile tuangalie hata maslahi ya watumishi wa vyuo vikuu, ili kusiwe na wengi wanaokimbilia nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwa kutafuta mafao mazuri zaidi. Tunatamani kuona hawa wahadhiri, maprofesa, madaktari watoke maeneo mengine warudi vioni kwenda kufundisha. Na hili itawezekana tu iwapo serikali itaongeza kuipa thamani eneo la taaluma. Ameongea hapa Mheshimiwa Asunga, amesema sekta ya elimu ndio inazalisha wataalamu kwa ajili ya sekta nyingine zote. Kwa hiyo lazima tuangalie pia maslahi yao, kuhakikisha kwamba watu wanatoka maeneo mengine na wakimbii nchi yetu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi maeneo mengine. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, hata eneo la kusimamia maadili kwenye vyuo vikuu, kudhibiti rushwa, ili wale wanafunzi waweze kufundishwa kwa misingi ambayo inakubalika na waweze kupata elimu ile ambayo itawafanya wawe wabunifu, wawe na ujuzi wa kutosha, lakini sio ile kufaulu kutokana na njia nyingine ambazo ni kinyume na maadili. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile eneo jingine ambalo ningependa kulizungumzia ni eneo la mikopo ya elimu ya juu. Nipongeze sana serikali, nilikuwa naangalia ukurasa wa 35, Mheshimiwa Waziri amezungumzia hapa kwamba anasema ongezeko la mikopo ya elimu ya juu kufikia bilioni 787.4 mwaka 24-25 kutoka bilioni 570 mwaka 21-22. Kwa hii kwa kweli ni mapinduzi makubwa sana serikali imeweza kuyafanya. Kwa hiyo nitoe pongezi nyingi, na nipongeze pia kwa kuanzisha mikopo kwa wale wanaosoma ngazi ya cheti na diploma, hasa kwa kozi zile ambazo zina uhitaji mkubwa kwenye jamii na kwenye soko la ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe pia wale watu wa bodi ya mikopo, kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameongeza sana hizi fedha, vile vigezo vyao hasa vinavyo waondoa wale waliosoma shule binafsi kuanzia shule ya msingi na sekondari. Hii inaumiza watoto wengi ambao walipata ufadhili wa muda, au baadaye walikuwa na wazazi wenye uwezo, baadaye labda mzazi kafariki. Sasa wale wanaangalia historia badala kuangalia hali halisi ya mtoto wakati anaomba mkopo. Nimeshuhudia hata kule jimboni kwangu Ludewa, kuna watoto walikuwa wamesaidiwa na mafadha na mapadre kwa ajili ya kwenda kusoma, na walisoma shule binafsi, lakini baadaye wanapokuja kuomba mikopo mfumo unawakataa. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, ili eneo tuweze kuliangalia vizuri ili watoto waweze kupata masomo. Na kuna mjumbe mwingine ameelezea hapa, Mheshimiwa Flatei, Mheshimiwa Aisai amezungumzia kwamba kuna watoto pia ambao wameshindwa kuendelea na masomo kutokana na kukosa mikopo. Serikali eneo hili ingeshirikiana na wakuu wa wilaya kuweza kuwatambua wale watoto ambao walisoma kidogo na kukatisha masomo yao kutokana na kukosa mikopo au kupata asilimia ambazo hazikuwawezesha waweze kubaki masomoni wakati wote. Mheshimiwa Kengele ishalia mara pili, malizia. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Vile vile niombe
miundombinu ya barabara kwenye shule za sekondari. Serikali iangalie checklist hasa maeneo ya pembezoni, kwa sababu TARURA wanasema sio barabara zao, halmashauri mapato hafifu. Kwa mfano Mundindi kule, kupeleka mtoto akipata dharura inakuwa changamoto. Kwa hiyo naomba serikali ifanyie kazi kwa kushirikiana na TAMISEMI, Wizara ya Elimu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kupewa nafasi na unga mkono hoja kwa asilimia zote. Asante.